Kama kuna tutalipa. Watalipa. Kulipa mnaanza sasa hivi. Kuanzia sasa maji yanauzwa. Tunahitaji mitambo ya kuleta umeme, umeme wenyewe unataka kulipiwa. Kwa hivyo kuanzia sasa maji kanume? Naam. Maji yanauzwa. Sawa. Umeme wenyewe jaku. Wewe. Wewe. Mwataka maendeleo? Mnataka maendeleo? Haya. Hili la nani? Langu. Haya pesa. Hamna kitu. Hatuna. Pesa. Hamna kitu. Otoa hii wewe. Nani na hii? Odweni takataka hii. Odweni takataka. Wewe, ninyi odweni, odweni nini bwana? Hii ya nani? Odweni. Maendeleo jamani, nini mna nini? Yaani hichi kitoto ndio kimekupunguzia muda na mimi sisi. Lakini Mose, hii chuki yako wewe haina kipimo, sivyo? Sio chuki zurui, ni kweli. Sasa zurui kama unataka mtoto, nitie mimba mimi basi. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Na mimi sina shida na hilo. Sasa kama una shida na hilo, hivyo fikiri nani atakayekurithi wewe? Binti yangu ni mimi ni mjamzito. Mtoto wake atakuwa mrithi wangu. Hivi nyinyi mnajua mara ya mwisho kuwapa na bwana Heri mliweza kugombanisha uongozi wa Funzi na wanakisiwa wake? Mnalijua hilo? Unajua mimi nakusikiza kwa heshima ya ndugu yako ambaye ndio kiongozi Funzi. Funzi ni jamii. Na mimi niko hapa kutetea haki za wanafunzi. Mnakubali nini kutumiwa na mtu huyu? Nyinyi mnawezaje kutumiwa na huyu? Jasiri umeanza kuvuka mpaka. Nitavuka hadi bahari kuhakikisha natetea haki za watu wote wa Funzi. Jasiri. Unajua wewe si chochote. Wewe hauna watu wako hapa Funzi na Funzi ina wenyewe. Ondoka hapa. Nahodha ikitombo iko wapi? Ondoa ikitombo haraka hapa Funzi. Ondoka kwa mashua yangu. Na nikikataa? Utaondolewa. Jifanye muungwana na uondoke hapa. Sitaondoka hapa. Hapa ni kwetu na utaondoka wewe. Wifi yangu! Wifi yako? Mamu! Stara! Kuna nini? Wifi ni mimi ni mgonjwa, amezidiwa. Wewe, nenda kwa chumba chako ndakujua kungali na shida gani. Toka hapa! Wewe, nenda naja! Sasa kwenda mbasi? Mafuta ya kauki Mose, wala we mwenye minajua huondoki hapa. Utanikanda nikirudi. Nataka mwana kisiwa wangu Mbura arudi Funzi haraka iwezekanavyo, la sivyo kitanuka. Kati ya wewe na yule nani ndio kiongozi? Aondokeni. Kiza sikiza. Hututishi. Na hivi vitisho vyako vya kuku wanaitaga mayai, haututishi bwana. Wasikia? Nimesema aondokeni. Hili lako ni dua la kuku ambalo alipati mwewe bwana. Ala? Hebu twendeni. Twendeni na mpusi. Twende. Kamani, hayo watu si hofu mzee Msiri. Kwa nini si hofu? Kiza mwenyewe alisema yu akitaka hivyo vita. Eti nini? Yuko tayari na ugopi mtu yote, yuko tayari kwa vita. Kiza kwa ujana wake hakuwahi kupigana. Kwa hivyo hajui makali ya vita. Basi mimi kila siku najidanganya. Nasema ule uhusi wake labda ni makali ya mazoezi ya kijeshi na zile ndevu alikuwa mafuta ya bunduki mwanajeshi.